kelele ulitaka, kelele utapata. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to your favorite number one station, Kelele FM. I'm your host, Suzy B. With a new prince of Emeka. With Emeka, the prince. And today we are talking finances and marriage. Mm. There's a major issue in marriages about finances. One of the partners feels that one of the other partners is careless with money, while the other one thinks the other partner is too frugal. So there's an upcoming trend. Most of them are preferring to have joint accounts to help them better manage their family finances. But then there are people who frown at this idea, thinking that they're losing their individuality in managing their finances, and as such, their privacy is invaded. So we are asking today, do you think it's a good idea that you have joint account, you bring about all your money, put it in one pool and manage it from there in order to run your home better? Or do you think you should keep your individual accounts to make sure that your privacy is within your limit? Why should a full-grown man with a wife start sharing the intimate details of his finances with a wife he's providing for? The question is this man providing for his wife? If the answer is yes, then why is she poking her nose into the business of knowing how much this man has? When you become a couple, you cease being an individual. You become one. And for that reason, by the time you're pulling all your finances into one account, you have decided that you're making even that one. And what is this idea, Emeka, you have of a woman being provided for? By the time we're speaking of a joint account, she is bringing her money, putting it in that pool. You're also bringing your money, putting it in that pool. So all of you people are responsible for that account. It is not just the man providing for her. Does it mean that if you don't share financial information as a couple, then you are not managing your finances prudently? For your information, most couples, like 80 or 90%, they don't share bank accounts. Because actually they increase the potential of conflicts in that marriage. By the time you are bringing money together, you are trusting one another with finances. Do you know what that means? It draws you closer. There's no secrecy. There's not the case of one person imagining that the other person is misappropriating their money and not being responsible enough in the home. And all that is brought to a close. Every one of you knows that we have a pool we're drawing for, and that about brings about togetherness. If a man is actually going to give out all the details concerning how he earns his money, how he spends his money, then actually that is where the problem will begin. And I don't agree with it. As a man, let a woman trust in him, understand that the man knows all the priorities that are required, and he knows how to spend his money. Listeners, Emeka Suzy B today talking about marriage and finance. Let us know what you think. Call us on 444-106. Like our Facebook page. After you have liked it, let us know what you think on the Facebook page. At Kelele FM, that is our Twitter handle. Write us something there, because you're on Kelele FM, where Kelele Ulitaka, Kelele Umepata. Kelele FM. Lakini nyuwe wanawake, sinakuwa fani sana? Mbona? Mara mkaitisha mambo ya gender balance, mkapata. Sasa mnataka kuingia kwa mfuko zetu by force. Kwani mnanga haya? Nani anataka kuingilia mfuko zenyu? Kwani hatuna zetu? Sinyi ndo mnateteta hapa, mnataka sijui mambo ya joint account. Nani ameteta? Na by the way, sio kila mwanamke anataka kuwa na joint account na bwana yake. Na ukumbuke, wengine wetu, tuna hela zetu. Mwana tuingilezo mfuko zenyu. Musi tu, nani ambie? Wee, acha kutuwekea. Akina susipi wajasema ati wanawake wamedemand joint account. Walikuwa tu anauliza whether it's a good idea. Umesikia hizo simu zimepigwa hapa na wanawake wakisupport. Eh? Hiyo tu inasho nyinyi ndio mnataka hii mambo. For argument's sake, wacha tuseme wanawake ndio wanataka history ya joint account. Mbona nyinyi wanaume hamtaki? Mnaogopa nini? Mimi sijui, wewe niambie. Nikuambie nini? Awe ndio mwanaume hapa. Si mambo na kuogopa. Acha kinyi wanawake. Mko na kitu moja. Udaku. Udaku. Mkijua zile pesa ziko kwa account mnataka kuzicontrol. Hata na mjua hata venye mtu alikuwa amezipangia. Kwani hizo pesa zako priority yake ni gani kama si familia yako? Mimi sijakataa ati mambo ya familia. Kenye tu mimi nasema ni sitaki mtu kukuja ananipangia pesa zangu. Unajua mwanamke ndiye anajua maneno ya kupanga pesa. Hebu patia mwanamke pesa ya mwezi mmoja anunulie watoto chakula. Alafu upatie bwana the same money. Imagine hata maliza wiki kaijaisha. Na vile tunaendesha budget ya jikoni, tunaweza wasaidia kupanga hizo pesa zenyu. Angalia vile mwanamke akinunua kitu, ana take time yake.
anaikagua vizuri. Ana compare bei yake, quality, alafu ana bargain. Mwishowe anapata deal poa. Kama anasema hii mambo ni nyinyi mnataka. Sasa sijui nini ndio mtataka next. Sijui mshahara yetu ipite kwa mkono zenyu. Ah, mambo. Pa. Tekwaje? I'm good. Hey, naona kuna venye. Squeeze the curve. Hey, kwanza naona kuna yule kana. Acha zako. Una hit the gym nini? Niambie. Apoa sana. Una ni job tu na chapa. Ile date yetu ya coffee tekwaje? Story gani wewe? Coffee date, kwani umesahau? Kuma dem tu kila saa ndo unapenda kukatia. Na mistari zenyeto zishaisha. Hata aziaziko. Jo wewe ndofanyanga mistari zangu zinadai. Lakini sasa unajua mimi na wewe tukiwork mazi kwa history itakuwa poa sana. Ah wewe acha hizo story. Unajua hapa ni work. Ni work sasa unajua mimi na wewe ndio works, Jude. Nimekuja hiyo demo ya client. Awacha na client. Unachiki client. Client was to come sort out with one afternoon, but mimi na wewe 3 days of working on some demo. I'm serious. Like it's been 3 days. Seriously, instead of your demo. Fanya hivi, history yetu ya dinner, coffee, nini. Mimi ni mtempoa, nini. Kwa nini like? Wewe acha hizo stories zako. Tafadhali, hiyo commercial inatikana by kesho. But then niko serious, coffee. Unanipea hiyo commercial demo amu nipei. Tunaenda date ama tuende. Tunaenda. Sindio? Ah, niko na joke jo, mati, kakao! Blessed! We are glad you're still with us on your favorite morning station, Kelele FM. And today we are talking about finances and marriage. Joint account, individual account. What would you rather they had? Call us on 444-106. We are at Kelele FM. Hello, Kelele FM. Hello, Kelele. Mkwaje leo? Tuko salama sana, sijui wewe. Tunashukuru. Aya, unaitwa nani na unapiga simu kutoka hapi? Naitwa Masita na piga simu kutoka hapa Kitale. Mm-hmm. Sasa ile jambo ningependa kuchangia ni... Mm. Wakati mwanaume au mzee wa nyumba anakuwa na account moja na mama, inamaanisha amekuwa ni kama mfungwa. Akitoa hata shilingi moja, anaulizwa. Kwa hivyo, hiyo ni kama kupoteza mamlaka kama mwanaume. Ai, kwa hivyo unamaanisha kwamba iko shida kama mama anajua ni hela ngapi anazo? Hapana. Ni mama anatakiwa kuwajibika kwa mzee, au ni mzee anapaswa kuwajibika kwa mama? Well, let me get this complicated Kiswahili. Do you mean that when you share a bank account with your wife, you're subjecting your powers and authority? More or less, that's what he means. Thank you, my man. Those were wise words. Unless wisdom has changed meaning. Anyway, bwana Masita, si mnaishi pamoja, mnapendana. Itakuwa kwamba sasa hela tu, ile ambao mnasaidiana kujenga nayo nyumba, ndio inaleta shida. Na shida iko wapi akiwa na account yake, mimi niko na account yangu. In fact, hivyo ndio nilifanya. Nilifungulia yake. Akitaka kitu... anasema na mpea pesa. Nyinyi ndio mnaribu na wake wetu sasa. Mnataka tu wajue ni pesa ngapi tuko nayo. Lakini nyinyi wanaume mnapenda siri sana. Itakuwaje kwamba wewe una hela zako lakini watoto wako wanalala njaa, wewe uko kule nje na mpango wa kando unakula nyama choma, watoto wako wanakula sukuma wiki kila usiku. Hilo ni jambo mzuri kweli? Mwanaume ni kichwa na lazima apewe nafasi yake ya kupanga familia yake vile anajua. Akishindwa haibu ni kwake. Lakini maneno ya kusema mweke pesa pamoja, mwache hiyo maneno. Ai, lakini si account moja inafaa kusaidia hiyo. Anyway, asante sana kwa kutupigia, tumeshukuru. Hello, Kelele FM. Is this Kelele? Yes, may I know whom I'm talking to? You're talking to Robina from Nakuru. Yes, Robina. Now, this is what I was saying. Mm-hmm. If women are contributing to the upkeep of the family, they're also entitled to a greater say in how the family income is used. And a good way is to share an account where everything is pulled together. Mm-hmm. It's a good thing, really. But the previous caller said that having different accounts works just well. Why fix something that's not broken? Joint accounts work even better. You know why? His is a different problem. He imagines that if his wife knows how much he has, then he loses some, you know, imaginary power he has. But think of it. When you plan together and work together, I don't know where the issue of power comes from. But that is his domain. His prerogative as the man of the house. Remember, I also pay the bills in the same family. I also have the right to know how he spends his money. Is that to mean you don't trust him? No, it's not about trust. It's goodwill. When you're open with your finances, you show goodwill. No one would have a reason to suspect anything. But look, we can have separate accounts. But it's not the same thing. We'll be wondering,
if the other person is doing enough. Hi, asante Robina, thank you so much for calling. Zidi kutupigia simu, tujue maoni yako kuhusu mswada. Uko kwenye Kelele FM, pali kelele ulitaka, kelele umepata. Kelele FM. Girlfriend. Hey, Janet, how are you doing? I'm good. Did you finish the work you're telling me about, Jana? Imagine not yet. I've been waiting for calls to come through. Not yet, nothing. The last 2 days. I wish that was me. I'm getting calls like, people on me, they want their demos. But what am I to do? Really? Yeah. I wish you could really extend. The last 2 days. No, that is not even the issue. I have a problem. Yeah? With this guy, the squeech guy. Yeah? I mean, every time I go to pick my demos, he's trying to hit on me. Squeech? Yeah, Squeech. You and Squeech together? I know it's unrealistic, but what am I to do? Really? That guy is just all over me. I don't know what to do, but maybe you can help me. What do you mean help you? Like, I want you to distract him a bit. Distract him? I'm not following. Yeah, you know, like, distract him. Let all his attention be on you. Are you trying to use me as a bait? No, that's not it. I mean, you're just going to do it for a day and then... Please. I'm not sure I can do it, Janet. Come on, I know you can. You know how we do it. Me and Squid? You're just trying to help. You know how we do it. Okay, let's do this. I help with your work and then you help with Squid. How about that? Janet. Haya, karibuni tena Kelele FM. Leo tunazungumzia mambo ya account kwenye ndoa. Tunauliza kama ni vizuri kwamba wawe na account moja jumla au kila mtu awe na account yake separate. Tupigie simu tujue maoni yako. Hello Kelele FM. Hello Kelele. Hello my dear. Kuna kitu nataka kuuliza. Please madam, kindly tell us your proper nouns and then where you are calling us from. Ngai, Nigeria ananiuliza nini? Wachana na huyu Nigeria anatoka kwa kijiji kingine hapo anajaribu kukusumbua na hizo kizungu zake. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Haya, naitwa Jackie natoka Elbagon. Tuambie. Ile kitu nilikuwa nataka kuuliza ni mbona wanaume wanaogopa kufungua account moja na bibi zao? Ha? Wanawake hawana shida na hiyo. Inaonekana hiyo kitu wanaficha, ha? But you see men always say that women are too secretive with their money. Aye? Mnajiri anasema ati wanawake ndio wanafanya nini? Ati anasema wanawake ndio wanakuaga na hiyo shida. Ati yao ndio wapendangi kutoa siri ya pesa zao. Mwanaume anaficha pesa ndio aende kwa wanawake wengine au kukunywa pombe. Lakini mwanamke akificha pesa afanyie nini? Eh? Umeona mwanamke amewacha watoto na njaa. Akaenda kulewa kwa bar. Oh, kwa hivyo unasema kwamba wakiwa na pesa pamoja itakuwa vigumu kwa mmoja wao kutumia pesa vibaya. Haya, shukrani sana kwa kutupigia. Hello Kelele FM. Habari ya Suzi na Emeka. Mzuri sana, unaitwaje? Joanita. Yes, Joanita, ulikuwa unasema vipi? Sasa, kama mmeoana, kuna vitu mingi mnashare pamoja. Kwa mfano mnaishi nyumba moja, mnalala kitanda moja, mko na watoto pamoja. Ni nini ngumu sana? Hebu waambie. Mkiweka pesa yenu pamoja, inaoneshana mnaaminiana na hiyo hata inaongeza mapenzi. Hata mkipanga mambo yenu, ni rahisi sana kusikilizana. Lakini wanasema kwamba mkiwa mko pamoja sana, kwamba inaleta kuzoeana na wakati ambapo mnazoeana, mnakuwa na shida fulani. Kwa hiyo wanasema hata kama hiyo account moja italeta kupendana, bado italeta shida fulani na sasa ndio mtakuwa mnazoeana na mnaleta ugomvi. Ai, sielewi vile watu wawili wakifanya mambo pamoja mapenzi inapunguka. Yani aje, niambie. Swali moto moto kweli. Joanita, asante sana kwa kutupigia. Continue making your calls because you make Kelele FM what it is. Let us know what you think about our debate today because you're on Kelele FM pali. Kelele ulitaka, kelele ukapata. Pesa chakula hivi? Pesa. Hizo hapo. Unajua hii itoshi? Ha? Simi wanakupea 500. Unajua bia chakula siku hizi? Ndiyo hiyo. Hii sasa ni nini? Hiyo ndio utajua vile ambavyo utatumia hiyo. Mpaka ujue mahali utakapo kufikisha. Mimi sitaki nikuombe pesa kila siku. Nipate pesa mwezi mzima nibajetie. Sasa hiyo ndio iko kwa sasa.
Mbona unapenda mambo ya nusu? Hujui ya ni expensive. Mbona usinipatie pesa mbuzi mzima ni budgetie? Hivyo tutanunua vitu mara moja na tutakuwa tuna save. Wewe, usha ilalanja. Hizo ndizo hiko. Nikipata zingine, utakupatia. Yani, unaona ukinipatia pesa nitafanya nini? Tuseme tu kweli. Nimechoka kuomba pesa kila siku. Hii kisha, utakula maragwe mfululizo kwa wiki moja ndio utajua. Na si kwanza utumie hizo ambazo uko nazo ili zikishaisha useme. Alafu nitakuwa nimetafuta zingine nitakupatia. Yani, unaona ukinipatia pesa mara moja nitafanya nini? Tuseme tu kweli. Unaogopa kunipatia pesa mwezi mzima mara moja eh? Kila kitu hauna pesa ati una pesa. Lakini hakuna wakati gari inakosa mafuta ama inakosa kwenda service. Kwa sababu hiyo inakuanga imepangiwa mapema. Na mbona tusipangie mambo mengine hivyo? Bila unavyotumia gari kila siku ndio unakula chakula hapa kila siku. Ama unaogopa nisijuko na pesa ngapi jamini? Wanaume siwaelewi. Hivi kama unidanganyi, mbona usinionyeshe bank account yako? Mmeanza kuvaa. Kuta kwa gari ya. Poa. Mama. What do we have here? Hi. Oh, the new marketing girl. Yes. All right. Squitch is my name. And Rosie. I like your hair. You do? It has something to do with mine too, I think. Oh, Squitch, can be funny. Wow, I love what you've done with your office. Yeah, we try, you know, we try to make things comfortable. And also to make sure that you're working with comfortable people like really? You. Really? Oh yeah? Yeah. So how about coffee? That's a bit fast, you know. I see you guys have a lot to talk about. Oh yeah, we have a lot to talk about. By the way, so where do you stay? Just within Nairobi, just around. So that means I could drop you after our coffee day. I don't know what to say. Squitch, please, nisaidie your demo. So unaweza kama kesho? Unajua nichezee Squitch? Utashinda ukinipeleka hivi hivi kila saa. Ngoja. You can just... Okay, I better get going. Oh no, that fast. Yeah, that fast. I'm very busy, but we'll hang out. I'm gonna call you. Good lord, vitu zenye jaja umetumbia. Haha, bless it. Welcome back to Kelele FM, and today we are talking about marriage and finances. To be or not to be, do we let them have joint accounts or do we let them have individual accounts so that they can decide not to have conflicts in their homes, or should they decide to have a pool that is common where the house can be managed using that money? What do you think? Give us a call. Hello, Kelele FM. Hello, Susie B. Oh, Sigalagala man, welcome. Sema kwa Nemeka. Umejifunza Kiswahili sasa? Mi iko anashoma shoma poye. Is that Swahili or Igbo? Susie B, wajana na huyo mtu. Talk to us some wise words. Sioni upaya tukiwa na account moja. Kwanza hiyo ni vizuri inarahisisha mambo. No, it cannot make things work easier. In fact, if the woman will realize it, she will make sure that she uses up to the last shilling. Sio ndio poa. Hawezi kuhitisha vitu na anajua ile pesa iko. Hiyo inamnyamazisha. Hiyo ndio dawa. Mwanaume lazima uwe mjanja. Are you saying this because you are a poor man? Because I know a rich man will never talk the way you are talking. Even if I was a rich man, sio ni shida. Si yeye tu ni bibi. Hawezi kuniambia vile nitatumia pesa zangu. Ewe ya malemba, ungekuwa na noti ungekuwa kuyongea hivyo. Sidhani kama ungeshare account na bibi wewe. Unajua sasa hiyo ni ngumu kwa sababu kama uko na noti, sio pipi ni mabibi. Alafu uweke hao wote kwa account moja. Si watakorofishana sana. Wewe malemba hata sijui ni kuambie aje. Sasa ukiweka mabibi, alafu sasa si hao ndio utamaliza hizo pesa zako, si hata huyo bibi moja. Ukiwa na bibi moja ata manage account vizuri, lakini uweke bibi wengi, obviously si kila mtu akona mahitaji yake, so si ndio utamaliza pesa. Si tutatengeneza ingine.
Nini Suzi? Wei mambo yako ni ngumu. Haya, asante sana kwa kutupigia, tumeshukuru. Continue making these calls. Let us still engage in this debate. Let us hear it. To be or not to be, should they have a joint account? Should they have individual accounts to safeguard the privacy? Uko kwenye Kelele FM, where Kelele ulitaka, Kelele umepata. You can take this to the bank. There is no rich man who shares his account with his wife. Correction, wives. How do you know? Yet you have never been rich. I just told you, dude. As for me, I will only share my bank account when I'm dead. But when I'm alive, I can only share my cassava garden. As if there's any money in that account. Yes, Pilar. Where is the client's commercial? Oh, the commercial. I had a bit of a problem logging in, but I have so much work at my hands right now, so I will still go back to it. Janet? Mr. Pilatos, I was telling you, I've been trying to get the demo from him, but he doesn't want to give it to me. When I go there, it's like 3 days. He brings stuff that are not even work-related, and I don't like it. What is this stuff that is not work-related to? I mean, this guy is trying to hit on me. Hit? Yes, hit. How many degrees? This guy wants me. Huh? Squitch. Oh, work-related issues. I think we are misunderstanding each other. I mean, Mr. Pilato, look at it this way. This girl comes into my office. She starts playing around with my hair, stroking my sideburns, telling me how fantastic I'm looking of late because I changed my hairdo. I mean, she's flirting with me. Just stop it there. Excuse me? What are you talking about? Us. Look at me. Mm-hmm. Look at yourself. Do we look like we're compatible? Just look at your skin. How rough is it? It's the last one I would want to touch. Thanks to your touches, Mr. Pilato, all I want is the demo. And maybe somebody here should go back to class and learn some ethics. And probably you also need to learn how to touch my hair better. My friend, you have 5 minutes. Give her the commercials. If he doesn't give them to you, come back to my office. Sasa, ondeweni huu ujana wenu hapa. Tulipita huko. Sawa?